Nimesema na nilisema kitambo, sijui kama wengi wenu mnakumbuka, ati mcharuo ni kama mtoto, anasahau haraka sana. Mtoto akililia kitu mpee peremende na atanyamaza. Ndio hivyo Raila amefanywa. Moja alimtoa akavunja chama chake cha LDP. Akadhani mmoja anaenda kumwendosa. Hakuna endorsement. Endorsement iko kwa wananchi. Wananchi ndio power. Wakati wa Kibaki alitanganywa ati anaenda kuwa prime minister. Akakasirika, ndio maana alipinga Kibaki kura. Saa hii huyu mtoto wa Kenyatta ametumia before Moi akufe, alikuwa amesema tanganya huyo mjaruo. Hakuna kitu, hata hii BBI hakuna ripoti mzuri. Ni kupeana tu president nguvu. And that said, tumeona, tuko na leakage ya hiyo. Haisaidii Raila, ina favor Bill Samoei Ruto. Anko Bill, ndiye ina favor hii maneno ya BBI. Amechesewa. Ukiona haka kamuntu kamzee kanakaa majo hivi kama kondoo, kanaitwa David Murata, kakiongea, huyo ni Uhuru Kenyatta anaongea. Yeye ndiye advisor namba moja wa Uhuru Kenyatta. Murata kakiongea kitu hivi, Uhuru ameongea. Hii maneno, naona hakuna. Uhuru Kenyatta amefikisa Raila kona, tutekona, akimutoa huko, wakimalizana hii handshake, Raila hana pahali ya kuenda. Hawezi elezea watu kitu, ataisha kisiasa hivyo. Na ndio nilikuwa nimesema kwa kilipu zingine, Bill Samoei Ruto, unless and otherwise, Bill Samoei Ruto angali ni mwanachama wa ODM, unless and otherwise, papa mwenyewe amwachie akuwe party leader, hapa tunaweza zungumusa. Lakini without anything, hakuna kitu, wananchi watukufu. Ndio mimi nasemanga, na sio matarao, ucharuo ni gharama. Unadanganywa kitu kidogo kama mtoto. Hii handshake hakuna, hii Raila amefikishwa mwisho. Hata wakitoa, haisaidii Raila president, ati wandu wanasema ati Uhuru wa supporti Raila. Hata wa MCA saa hii, hakuna mwenye anataka Uhuru. Uhuru anachukiwa na kila mtu. Uhuru mwenye kwa asimame wa MCA, hawezi pita, hawezi shinda MCA. Hakuna mwenye namutaka, Wakikuyu wote hawamutaki, watu wa Mount Kenya hawamutaki. Kwetu Kisii, usitanganyike, yeye ni mnyamba wa kuku. Hakuna mtu anataka kusikia maneno ya Uhuru Kenyatta, ameharibu uchumi chameni. Ametuibia ya kutosha. Mwizi hatari. Simbiri nyamwibi vile mimi nasemanga. Bila kuogopa. Huyu Uhuru Kenyatta ni mwizi hatari manga. Simbiri nyamwibi vile wakisii tunasema. Ila mwizi hatari manga. Na anarudia huyo. Huyu hatoshi kabisa. Mimi kama mwanaume siogopangi, naogopa Mungu peke yake. Tuko miaka moja. Niko 51 yako 57. Ninasemanga hivyo. Ile tu ananishinda ni mali sababu ya wizi. Na mimi namshinda watoto, niko na watoto wengi na wamesoma kuliko yeye. Nimesomesha kusema kweli watoto. Sio kulinga, na nashukuru Mungu sana. Mimi ndio nafaa kuwa kiongozi. Mcharuo ni gharama. Raila amechesewa baba. Raila hakuna bali anaenda. Kaa nyuma ya pili, na ndio mimi nasema. Kaa nyuma ya Bill Samoei Ruto. Na mtakaa vizuri. Wacha kuweka wacharuo kwa opposition. Wengine wanasema ati sisi tunakaa kama ng'ombe. Ati wanafuata Raila kama ng'ombe, kama mkocho ya ng'ombe chameni. Hao ni leaders kweli? Hao sio leaders. Na huko Embakasist, nimeona haka mtoto kakitaka kusuu NTV. Akawezi, kalionekana. Evidence hiko kakishoot. Isa madara haka kanaitwa Babu Wino. Embakasi inahitaji mwanaume mwenye amekomaa akili kama Kasumo Choi. Sio watoto kama Francis Mureidi, kama mtoto kadogo aka kamukikuyu na aka kamucharua ati Babu Wino. Vimtoto vidogo havijui kujipangusa nyuma na mbele. Vimtoto vidogo hii. Mtoto kama Babu Wino sio kwa ubaya. Mtoto ni kama mtoto kama mtoto yangu. Nilika ya wasichana yangu. Mtoto kama huyu achabitisha kuchabwa. Mimi nikukamata kaka mtoto hivi, nataandika yeye chini kabisa, na mchava viboko mingi kabisa.
Namweka hapa kwa miguu yangu natandika yeye viboko ndiye akue na adabu. Huyo mtoto babu wino. Nika mtoto tu nashika hivi na kuweka kwa miguu yangu natandika yeye viboko kabisa ndiye akue na adabu. Chameni. Aka mtoto kanaisa shinda kwa watu kweli. Mimi mwenyewe na nimewino. The next time ninakushika sababu niko na hasira ulishudi hiyo mtoto mdogo hiyo. Ninakukamata na kuweka wewe kwa miguu na kupiringisia na kupea chava vibuko kabisa baka wewe unasema yawa. Wewe ni kama mtoto yangu kabisa. Lakini nasema hivi nyinyi Wajaruo. Waje kufuata Raila sana. Waje kufuata Raila sana. Mwanaume kama huyu Pili Samoei Ruto kusema kweli 2007 alipigia Raila kura vizuri na akaleta numbers kutoka Rift Valley numbers mingi. Numbers mingi. Hiyo ni mtu mzuri. Hakuna siku Uhuru Kenyatta amepigia nani Raila kura? Hakuna hata siku moja. Huyu matamu kitambo Francis Atwoli ndio the fossil. Yeye anasemanga alipigia Kenyatta kura, akapigia Moi, amepigia Kibaki, amepigia Uhuru Kenyatta. Hakuna siku amepigia Raila kura. Huyo hiyo ni urafiki kweli kusema kweli. Na hao watu ndio wameibia Raila kura mara tatu. Unaenda kufanya urafiki gani? Hakuna urafiki na huyu kijana ya Kenyatta, mwisi hatari. Wewe saa hii ile shita yote, ile makosa yote Uhuru amefanyia sisi ametuibia. Yaani huyu jamaa ametuibia left and right. Watu hawasemi sijui ni kuogopa ama nini. Huyu jamaa ametuibia pesa za SGR, pesa zote ameweka 400 billion. Ameiba pesa za laptops. 50 billion simeingia kwa mfuko. Utuma namba. Ndio hiyo. Hii PPI imekula pesa kidogo hivi, ati 12 billion simeenda. Ameweka anafungua kanchia hivi pesa zinatoka. Hii COVID sasa ndio saidi. Alienda treasury Central Bank akatoa pesa. Mliona alitoa pesa Central Bank. Arabu sile za waisi watu walikuwa wameiba silikuwa sime wamepata. Hizo pesa zote siko wapi? Wale banki imetupea pesa 107 billion. Siko wapi? Huyu ni mwisi hatari. Ni kama hani kwa Igoro girlfriend yake. Na nimerudia mara mingi. Huyu jamaa toshi. Watu kusema ati tu young, imagine vimundu wengine vi Kenya viko akili aina gani? Akili imeosa. Aka mtu kanaitwa Uhuru kanafaa kuenda chera. Sio mtu mzuri. Huyu ni mtu anafaa miaka 700 na mali kila kitu yao. Mali yote tunyanganya yao. Hatuna deni na wa Chinese. Huyu jamaa amenyambia inji kabisa kwa Kenya. Waje niwaambie ukweli. Na nimerudia tuko miaka moja na huyu Uhuru Kenyatta. Ule tofauti tuko nayo mimi sifuti sigara, yeye anafuta sigara. Chama wa Kenya. Wa Kenya, msitanganyike. Chuya Pili Samoei Ruto ni mwanaume mzuri. Ako na roho ya Raila na Uhuru Kenyatta ni mkono ngumu, ni kama reli hawatoi pesa. Na wako na pesa ya kutosha. Hawapeani watu pesa ama hawafanyii kitu. Huyu ile yako nayo kidogo anakula na watu. Huyu ndio mwana. Hakuna kitu anaweza fanya, amefinyiriwa. Akienda asindue miradi, treasury wanamkanyagiria. Kama ni barabara wanamkanyagiria, ile mwisho atakaa. Hiyo barabara iwezi takanya sababu Uhuru amefinyiria, ndio pili aonekane yeye ni mbaya. Anamtuma aende asindue miradi lakini hakuna pesa. Sababu Macharia na treasury wanamfinyiria. Huyu ni mwanaume, akikuwa mwanaume, akikuwa president ndio mtaona nchi yetu imeendelea vizuri. Chameni nchi yetu itang'ara kabisa. Huyu ni mwanaume tosha. Huyu. Angalia hapa. Hii t-shirt ni Pili Samoei Ruto. Anko Pili Samoei Ruto. I cast my choice approve this message. Chameni. Sijui kama mnanisikiza. Ninaongea kweli na ukali kabisa. Mimi mwanaume Kasmo, mwanaume tosha kabisa. Huyu Uhuru Kenyatta ni mtu pure. Mtu pure kabisa. Pesa za COVID-19 ameanza kupeana wakina huyu Sabina Choi, ndio Sabina Chege. Ati anabeba pesa na gunia siku hizi Murang'a huko, ameanza kupeana pesa watu kubeba na magunia pesa za COVID. Sinapelekwa sehemu moja. Ndio sasa aende kuharibia.
Huko nimeona kale kasichana kanaitwa Malibe, Chaki Malibe. Kamisimama Muranga Women Rep na kana support Bell Samoei Ruto. Hako ndio watu watachagua. Nairobi tutaweka Akothee Women Rep. Eh? President ni Bell Samoei Ruto, Akothee Mucharuo ndio watu tutapigia. Mimi Kasim Ochoi nimeendosi Atose. Huyo amini Akothee. Aka kamama kanaitwa Akothee kanatosha kabisa. Ni kasuri kanapenda watu. Akothee Mucharuo. Women Rep Nairobi in 2022. Aya Kasim Ochoi, I approve that message. Hii message ni approve kabisa. Akothee for Women Rep Nairobi County. Mike Sonko amefanya makosa. Mkamba jameni. Unachaguliwa kama governor, unaenda kupeana governor kwa mlevi wa kupindukia Uhuru Kenyatta na kutanganya hapa. Unaenda, unasaini, unapeana Nairobi County. Ungeulisa watu wa Nairobi County uwaite Uhuru Park, uwaulise, ninaulishwa hivi nipeane county, wakuambia yes or no. Hiyo ndio kukua mwanaume. Unapeana county yako mwenyewe umechaguliwa. Unasaini, unapeana Uhuru jameni. Hiyo ni korogwa. Eh, utoshi kabisa. Nilikuwa nafikiri ni mtu mzuri, uko na roho nzuri ya kupeana. Ndiyo, lakini utoshi kuwa kiongozi kusema kweli. Hapana. Unapeana, unausa kwa hii makatels. Uhuru Kenyatta ndio kateli namba moja. Eh? Wakina Maina Kamanda. Eh? Wanakutanganya. Mike Sonko, ulikosea. Kama mnanisikiza, sina mengi ya kusema, lakini huyu president ni mtu pure kabisa. Na nimesema pure kabisa toshi. Na Wakenya wote, hakuna mwenye anampenda. Ni mtu pure. Wacharuo ndio umupenda, lakini wanaona, wamepata regret. Wamepata regret leo. Hakuna. Mommy, Wakalenjin wanasema, mommy, unge, hakuna kitu ingine. Raila amerukwa, amecheswa. 10-0.